Muda ambao masoko ya forex yanafunguliwa pamoja na kufungwa ndo tunauita market session. Na masoko ya forex yapo kama manne hivi. Kuna London session, kuna New York session, kuna Tokyo session na pia kuna Sydney session. Na kila session ina muda wake maalum ambao inafunguliwa na ina muda wake maalum ambao inafungwa. Na ngoja nichole hapa mfano wa market session jinsi zinavyoonekana kwenye mfumo wake. Unaanza session ya kwanza inakuwa hivi. Hii tunaweza tukaiita Sydney session. Alafu inafuata session ya pili. Hii tunaweza tukaiita Tokyo session. Alafu inakuja session ya tatu. Session ya tatu inakuja hapa chini. Ambayo hii tunaweza tukaiita London session. Kisha tunamalizia na session ya mwisho ambayo inafahamika kama New York session. Hizi ndo session 4 ambazo zina facilitate masoko ya forex. Ngoja nizimaki ili uweze kuzielewa vizuri. Ya kwanza tumesema ni Sydney. Session ya kwanza inaitwa Sydney. Alafu ya pili tumesema inaitwa Tokyo. Na session ya tatu inafahamika kama London session. Then tunakuja kumalizia na session ya mwisho ambayo ni New York session. Hizi ndo session 4 ambazo huwa zinafunguliwa na kufungwa kila siku, kila masaa 24. Kila session ina muda wake ambao inafunguliwa na kufunga. Tukianza na session ya Sydney, hii huwa inafunguliwa saa 6 usiku hadi saa 3 asubuhi. Ngoja nikuwekea alama ili uweze kunote. Kwa masaa yetu ya Afrika Mashariki inafunguliwa saa 6 usiku hadi saa 3 asubuhi. Haya ni masaa ya Afrika Mashariki. Na hii ni session ya kwanza kabisa ambayo ndo tunaiita Sydney session. Hii hapa, ngoja nikuonyeshe vizuri ili niweke kwa juu na masaa yake haya hapa. Hiyo ni Sydney. Alafu tukija kwenye Tokyo session, hii huwa inafunguliwa kila siku saa 9 usiku hadi saa 6 alasiri. 9 usiku hadi 6 alasiri. Hii hapa ya Tokyo. Alafu session inayofuata ni London session, ambayo hii huwa inafunguliwa saa 4 asubuhi hadi saa 1 usiku. Saa 4 asubuhi hadi saa 1 usiku, masaa ya Afrika Mashariki. Alafu session ya mwisho ambayo inafahamika kama New York session, kuanzia saa 9 mchana hadi saa 6 usiku. 9 mchana hadi 6 usiku. Hizi ndo session 4. Kila soko lina muda wake ambao linafunguliwa na kufungwa. Soko la Sydney linafunguliwa saa 6 na linafungwa saa 3 asubuhi, masaa ya Afrika Mashariki. Soko la Tokyo linafunguliwa saa 9 usiku, linafungwa saa 6 alasiri. Na soko la London linafunguliwa saa 4 asubuhi, linafungwa saa 1 usiku.
na kisha soko la New York linafunguliwa saa 9 mchana hadi saa 6 usiku ndo linafungwa kwa masaa 24. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna muda mzuri wa kutrade au kuna muda ambao kuna high volatility, na muda huo ni muda ambao session ya London pamoja na session ya New York zinapokuwa zime overlap au zimeungana, zimekutana, kwamba session ya London ipo live alafu imekutana na session ya New York ikiwa inaanza. Hapa ndo kuna volume kubwa ya trading kwenye market, kwa sababu watu wengi wanakuwa wana engage kwenye trading. Naweza tukapamaki ili tuweze kupaona vizuri. Kwa hiyo hapa ambapo London yani imeoverlap na New York session, ndo tunasema kuna high volatility na watu wengi wanakuwa wana engage kwenye trading. Kwa hiyo kunakuwa kama bei ikiwa inashuka kwa kiasi kikubwa, na kama bei ikiwa inapanda kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hii ni muda mzuri wa kufanya trading, kwa sababu watu wengi pia wanakuwa wana engage kwenye trading duniani kote. Kwa hiyo mara nyingi kwenye hii session huwa tunapata uptrend au downtrend kwa sababu ya high volatility, lakini kwenye session nyingine mara nyingi tunapata ranging kwa sababu kuna medium volume ya trading. Kwa hiyo nadhani utakuwa umezielewa hizi session na jinsi ya kuzitumia kwenye forex, na hakikisha una mark Afrika Mashariki hapa, basi muda wake session inafunguliwa na kufungwa. Kila session nimekupa muda wake ambao inafunguliwa na kufunga. Kwa hakikisha kama una note pembeni ili uweze kuwa unafuatilia market na uweze kutrade ili uweze kupata matokeo.